tupa mwanangu, ana uhibuk, na utamsikia wa ana uhibuk ajida, rudi Kiingereza, I love you, na yana utamsikia I love you, tu, rudi kibongo lugha anayoelewa, mpenzi na kupenda, usije ukanitenda, wangu mwili ukakonda, kwa kuwa unaniponda, kwa gharama nimekuinda, penzi lako nitalilinda, mapenzi sio kidonda, nikiyakosa nitakonda. Ah, uyo, penzi lako lina raha, kulikosa ni karaha, ewe mwingi wa madaha, poza yangu majeraha, miaka mingi nimehaha, kwako ndio kuna furaha, nibebe nikubebe, mapenzi hataki ubabe. Mwa. Lazima udate. Shusha kitu sura yako niteke, binti una makeke, jela mapenzi nisweke, nikilaa nisiweseke, nimekupa ngu moyo, mapenzi usifanyie choyo, utamsikia huyo, mapenzi ni nyota, kila nkilala na kuota, nimehaa kuyatafuta, kwako nimeyapata, nisije tena kujuta, moyo wangu ukafukuta, rehema nimedata, nitakacho na kipata, mimi ni yako punje, usichoke, kila mara unikunje, pa unatangaziwa ukunje mtu, sasa unayapata, namwendea mke kanuna, tukaa kalima vipi hivyo hivyo. Hali ya mleshu majubani. Wana, tunajipunja. Tatizo kubwa, tumeanza kuoa kabla ya kujua nini. Doa, chakula cha pili fasta. Unampa tumboni misosi. Chakula cha tatu katikati ya miguu mingapi? Hii darasa yake inaendelea. Fiki ya kuhusu mechi. Namna kucheza mechi. Na unatakiwa, ukiletoa mwanafunzi katika madrasa yako. Ukimsomesha alifu, unatakiwa afanye nini? Afute, afike yee. Wasalamu. Asa wengi wana viwango. Wanafunzi wenyewe wanakuja kwako kisha soma na kuja kuanzia sini. Kisha soma alifu be na kuja kuanzia sini. Huko watu wameanzishaje? Wewe unaendelezaje?